Yeah, man. Karibu, karibu. Who them the hell, man? Chat a number. Oui. Hey, brother. Hey. Nice to meet you, bro. Now we're going to chillin'. See you. Chillaxing. Kambi na semaji, man. Kambi, kabisa. Kuna recording na ndani hapo ndani. I see you. So, nikandamizi na ndalea. I see you. Yo, what up, mje? Niko na bibi zangu, brothers for life. Niko na Chirongi. Niko na Zakaa, we need you. See you. Eni hapo kiona hapa mze ni hepa kutubu. Kenya Royalness Hip Hop. Hii nyumba imehusika na building that hip hop. Unasikia kwenye media, unasikia kwenye street, unasikia kote. Foundation. The foundation, Dandora, Kambi. Yeah, niko na ndugu zangu. It's just love hapo. Kilo tuko paka hapa, tunaweza amua tukalala tu hapa. Home. Huko ni home. Kambi. Kambi. Flani mbao, Dandora 3242. Yo, karibu sana KAA LA MOTO. Bantu. Kipita bro, fireburning kama kawa, sojia tina. Mzee Mwaora, mzee Zaka. Amina shukuru sana kwa za KAA LA MOTO. Mungu natublezi mzee. Kwa mambo sio mabaya. Sio mabaya, at least atuwezi lalamika. Matumbo chini ya mani. Mungu anatenda, Mungu anatenda. Yeah, na natupenda mbaya. Yeah bro. Be good.